And kwa machina naitwa Richard Mutai. And mwenyekiti bunge la mwananchi hapa Kericho. And kuhusu soisi ama public participation ambayo inaendelea saa hii ya kumngatua mheshimiwa Ulikataa Kindiki. And kulingana na maoni ya wengi wa hapa Kericho, swali kuu tunauliza president. Ni wewe mwenyewe ulienda ukaongea na Ulikataa Kindiki wakati mlikuwa mkitafuta kura? Wabunge walijaribu juu chini, wakasema yao, mpaka wakapika kura, wakasema Kindiki alikuwa afadhali kushinda Ulikataa Kindiki. Wewe rais ulienda ukaongea, ukakuja kwa runinga ya Kenya, ukasema Rigichi ndio mtu wako, your choice for the 5 years. Ni nini azua hii Ulikataa amefanya mpaka saa hii watu wanapika chuchini, wanatumia pesa rasilimali ya nchi? Kama mngekuja hapa juu ya maendeleo ya Kericho, mkatuuliza mambo ya Kericho, sisi tungefurahia na tungesema nyinyi serikali inafanya kazi yake mzuri. Sasa mnakuja kutuletea mambo kama hayo, hakuna faida yote mkazi ama mwenyeji wa Kericho atapata. Kama Ulikataa Kindiki akiondolewa leo, mimi nataka niulize nyinyi, mtu wa chini, mtu mwenyeji wa Kericho, faida gani atapata? Akikaa kwa hiyo kiti, faida gani atapata? Hapa Kericho tunasema afadhali hata huyu Ulikataa Kindiki amekuja Kericho, amelala siku moja na anajua mambo ya matanijai iko namna gani. Rais, wewe ni mtu wetu, unasema mtu unajua mambo ya Kericho hapa. Unasema utatuletea vitu vyetu hapa Kericho. Siku ngapi ama mara ngapi umekuja hapa Kericho kutuletea hizo vitu? Saa hii imekuwa wakati wa kusemezana ukweli. Na mimi napenda Ulikataa Kindiki. Hata kama anapenda mlima, anapenda mlima sababu anatoka huko. Na amebelega maendeleo kwa mlimani. Hapa Kericho, viongozi wetu hapa Kericho, mambo hapa Kericho ni mgumu sana. And mambo ya ufisadi hapa Kericho imejaa. Na hatujasikia hata mtu wa national anakuja kutetea mwananchi. Mambo ya Garenga, mnajua kabisa national government mnajua Garenga watu waliiba pesa. Watu hapa chini, kuna watu walikuwa hapa chini wakati wa kufungua hiyo nini, hiyo stadium. Hakuna mtu hata mmoja ameongea juu hiyo. Mambo ya majani chai, mnasikia vile iko. Sasa ndiposa tunasema hakuna faida yoyote Ulikataa Kindiki akiondolewa. Tunataka faida ya mwananchi. Ni faida gani ndio tutapata? Hakuna. Anaje hivi saa hii watu wanatupwa hapa chini, hapa kwa hospitali. Hakuna madawa, watu wanatupwa na mnasema shia kitu gani na hakuna watu wanakufa hapa. Tunataka serikali priority yenu ikue mambo ya raia. Sio ikue ati kuondoa mtu. Rais kaa na mtu wako mpaka 2027 ndio tutaongea siku hiyo. Lakini saa hii Rigiji akae kwa kiti yake.